Mlangad Alfred Ala Surudisha, member of county assembly representing Singorwet. We are gathered here today, this afternoon, to parry one of the youths that was killed during wakati wa kukunywa pombe. Walikunywa pombe na wengine wakapigana. The problem that we have now, as residents of this Singorwet, ni mambo ya pombe ya haramu. Ile pombe ambayo hairuhusiwi, sheria haicharuhusu. Tunajua serikali yetu imefunga pombe. Na sasa hivi, kuna pombe ambayo inatembea kwenye vichichi. Vijana wetu wameanza kuingia kwa hiyo. So ningeomba serikali, kwa sababu sisi kama viongozi ambao walichaguliwa, sisi hatuna maskari, I don't have police post in my compound. We have the administration police, we have the police. Can you do the right job? Hii pombe ambayo inaingia kwa mavillages, baka sasa vijana wamekufa. Kijana ambayo amesikwa siku ya leo hapa, ni kijana ambayo alikuwa ameachiriwa na serikali kwa kazi ya mtaa. Ile mnaita kazi ya nini? Kazi mtaani. Na sasa leo tunamzika kwa sababu walipigana na wengine akauawa kwa pombe. So ningeomba serikali ianze kushughulikia. Both national government and the county government, we should work hard now to address this problem. Hii kitu, tusipochunga, tutasifa ufa. Tusipo sifa ufa, tutachenga ukuta. There is a problem. There is a problem. The county commissioner, the chiefs, even the administration ya county, hebu tukuja pamoja tuangalia hili swala litatatua namna gani. Kwa sababu, mimi kama kiongozi nauthika sana. Tumeleta barabara ikuje hapa, tumeanza kusaidia tea pairing centers, tumeanza kusaidia ECDs, tumeweka pesa kwa cooperatives, lakini sasa vijana wakianza kukupa na pombe, nani watafanya kazi kwa hizo idara za production? So ningeomba serikali ya county ishughulikie swala hili, na kama kuna watu ambao wanahusika katika maneno hii ya kutengeneza pombe ama kutransport pombe kutoka sehemu zingine sikuje area hii, nataka serikali ishughulikie swala hiyo between 7 days, between now and the 7 days, kwa sababu sisi tunataka amani, tunataka watu wetu wakuwe na ile bidii ya jasho lao ambayo inaweza saidia maisha yao. Na sasa naweza malizia kwa kusema watu wote tujue nini wakati mbaya ambao tuko na corona. So ile pombe ilifungwa na serikali, president, hata hiyo ya haramu imefungwa kama kunao kwa the villages. Singorwet location. We don't want to repeat coming to funerals of young people less than 30 years ati kwa sababu walikufa kwa pombe. Maaskari nayo ambayo tunasikia wanakokota ongo kila sehemu hapa. Kila sehemu, can they be transferred? Ah, watu wapewe kazi huko notice stand. Bali kuna wanaume waenda ngangane huko. Wamekosa kazi ndio wanaregarega hapa wakiokota pesa. This is so shameful. Sisi hatutakubali kama viongozi. Chief, assistant chief na wale wengine. Kama mko hivi you are overwhelmed. We are ready as leaders to join hands so that we can address these problems once and for all. I am Peter as a leader and I can't sit watch things going on the wrong. I am a leader and I want to leave a legacy. When I leave the power, I want to leave a legacy where our youth will have something to describe about me. Thank you very much.